Habari nzito iliweza kutufikia siku leo ni moja kati ya mchuano mkali na majibizano makali ambayo yamekwenda kufanyika baina ya Rais William Ruto na Raila Odinga. Lakini licha yote ni kwamba Raila William Ruto hajaweza kupendezwa na jambo ambalo tayari kwa sasa Raila Odinga amekuwa akilifanya bila ya kuweza kurudi nyuma ama kuweza kutokukata tamaa. Na hivyo ni kwamba siku leo Rais William Ruto kaweza kuzungumza kwamba ni moja kati ya upotoshaji ambao amekuwa akiwapotosha wananchi na amekuwa akilitakia taifa letu mambo mabaya ama amekuwa akilitakia taifa mabaya zaidi. Lakini ni kwamba licha ya kauli zake alizoweza kuzizungumza juu ya kuweza kuhakikisha huenda anaweza kupata wafadhali wananchi kuweza kumsikiliza na kuweza kumtekeleza na kuweza kutekeleza yale ambayo kwa upande wake amekuwa akiyahitaji aweze kutekelezeka, sasa ni kwamba Raila Odinga kaweza kushusha moto kuliko ama kaweza kushusha kubwa kuliko ambalo limeweza kumgusa na kuweza kumtikisa William Ruto. Na huenda katika hili huenda anaweza akaandika hata barua ya kuweza kujiuzuru haraka iwezekanavyo kwa ajili ya kuweza kuachia kiti cha urais, kwa sababu kama akilivumilia hili basi huyu anafaa kabisa kuendelea kuwa rais na anatakiwa kuendelea kuwa rais ndani ya taifa letu, kwa sababu tayari atakuwa amevaa koo ya uongozi na atakuwa amevaa kabisa moyo wa uongozi, kwa sababu uongozi unahitaji kifua na uongozi unahitaji kuvumilia kila jambo ambalo linakuja mbele yako. Kuna mengine yanakuja kwa mazuri, kuna mengine yanakuja kwa mabaya, na kila mtu ana uwezo wa kuzungumza vile atakavyo ama kwa jinsi ambavyo yeye anahisi kwa mtazamo wake. Hivyo ndivyo sahihi na hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa hivyo. Kwa hiyo ukiwa kiongozi kuna mengi mazuri yatakufikia na mengi mabaya zaidi yatakufikia. Kwa hiyo maneno ni mengi zaidi, lakini katika maneno usipokuwa na kifua basi wewe utakuwa sio mvumilivu na hufai kabisa kuendelea kuwa kiongozi, wala hutakiwa kuweza kupewa heshima kama kiongozi. Kwa hiyo moja kwa moja tunatukaangazia haya yaliweza kuibuka siku leo kwa mazito baina ya watu hawa wawili, na kwa hili zito kuliko ambalo siku leo Raila Odinga kaweza kulishusha ama kaweza kumshushia William Ruto na ajiadhari kwa yale mengine ambayo atazidi kuja na kujiri siku hadi siku. Mimi nikukaribisha tu katika YouTube channel yetu, sina mengi zaidi ya kuendelea kukudadavuria kwa sababu mpaka sasa unaelewa kila kitu kinachoendelea na kila kitu ambacho kinazidi kuhappen ndani ya taifa letu. Kwa hiyo naamini katika hili pia una mengi zaidi ambayo umeshajifunza na mengi zaidi ambayo unastahili kuendelea kujifunza. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba karibu katika YouTube channel yetu, kwa wewe ambaye ni mara kwa kwanza kabisa kuungana nasi tunapoenda kuyatazamia haya ama kwenda kufahamu zaidi kwa habari ya kiundani zaidi, nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike pia na kucomment. Subscribe YouTube channel yetu kwa maandishi mekundu yaliyo chini ya video hii, pia tabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili wakati wote na muda wote ujihakikishie kujipatia taarifa zetu. Ndugu mpenzi msikilizaji, jambo zito ambalo siku leo Rais William Ruto kaweza kulizungumza ni moja kati ya vitu ambavyo kaweza kuvizungumza na kusema wakati ambao uliwepo ni wakati ambao ulikuwepo na wakati ambao upo ni wakati ambao upo kwa sasa, kipi ambacho kimekuwa kikiendelea na ni yapi ambayo wananchi wamekuwa wakitarajia kutoka kwa upande wa mpinzani wangu. Hivyo ni moja kati ya upotoshaji na ni vitu ambavyo tayari wameshaweza kupotoshwa na kuweza kujiaziwa ujinga ambao kwa upande wao wanahisi kile ambacho kipo kwa sasa ni kitu ambacho si sahihi na kile ambacho kinatakiwa kuweza kuwepo ndicho ni sahihi. Hivyo tambueni kwamba nilishinda kwa ninyi ambao mliweza kunichagua na ninyi wananchi ndio mliweza kujitokeza kwa kuweza kunichagua mimi, wala mimi sikuweza kujishindisha wala kujipigia kura ya aina yoyote. Yapi ambayo mnahisi nitakuwa nimekosea ama wapi ambapo nimekosea? Mimi sijakosea wala hamna kitu chochote ambacho kimeweza kutokea kwa ubaya baina yangu na William Ruto na Raila Odinga pale ambapo uchaguzi ulipoweza kuanza na niliweza kufuata sheria na kuweza kuzizingatia sheria. Mimi niliweza kumshinda kwa sababu wananchi mliweza kunichagua ninyi kama ninyi, wala sikuweza kujichagua mimi. Hivyo ndivyo alivyoweza kuzungumza Rais William Ruto kwamba kile ambacho kinaendelea kwa sasa ni ujinga ambao tayari wananchi wameweza kujazwa na Raila Odinga. Sasa Raila Odinga kaweza kumjibu na kusema kwamba na Raila Odinga, lakini licha yote ni kwamba Raila William Ruto hajaweza kupendezwa na jambo ambalo tayari kwa sasa Raila Odinga amekuwa akilifanya bila ya kuweza kurudi nyuma ama kuweza kutokukata tamaa. Na hivyo ni kwamba siku leo Rais William Ruto kaweza kuzungumza kwamba
ni moja kati ya upotoshaji ambao amekuwa akiwapotosha wananchi, na amekuwa akilitakia taifa letu mambo mabaya, ama amekuwa akilitakia taifa mabaya zaidi. Lakini ni kwamba licha ya kauli zake alizozungumza juu ya kuweza kuhakikisha huenda anaweza kupata wafadhali wananchi kuweza kumsikiliza na kuweza kumtekeleza na kuweza kutekeleza yale ambayo kwa upande wake amekuwa akiyahitaji aweze kutekelezeka, sasa ni kwamba Raila Odinga akaweza kushusha moto kuliko, ama akaweza kushusha kubwa kuliko, ambalo limeweza kumgusa na kuweza kumtikisa William Ruto. Na huenda katika hili huenda anaweza akaandika hata barua ya kuweza kujiuzuru haraka iwezekanavyo kwa ajili ya kuweza kuachia kiti cha urais, kwa sababu kama kilivumilia hili, basi huyu anafaa kabisa kuendelea kuwa rais na anatakiwa kuendelea kuwa rais ndani ya taifa letu, kwa sababu tayari atakuwa amevaa koo ya uongozi na atakuwa amevaa kabisa moyo wa uongozi, kwa sababu uongozi unahitaji kifua na uongozi unahitaji kuvumilia kila jambo ambalo linakuja mbele yako. Kuna mengine yanakuja kwa mazuri, kuna mengine yanakuja kwa mabaya, na kila mtu ana uwezo wa kuzungumza vile atakavyo ama kwa jinsi ambavyo yeye anahisi kwa mtazamo wake, hivyo ndivyo sahihi na hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa hivyo. Kwa hiyo ukiwa kiongozi, kuna mengi mazuri yatakufikia na mengi mabaya zaidi yatakufikia. Kwa hiyo maneno ni mengi zaidi, lakini katika maneno usipokuwa na kifua, basi wewe utakuwa sio mvumilivu na hufai kabisa kuendelea kuwa kiongozi, wala hutakiwa kuweza kupewa heshima kama kiongozi. Kwa hiyo moja kwa moja tunatukaangazia haya yaliweza kuibuka siku ya leo kwa Mazito baina ya watu hawa wawili, na kwa hili zito kuliko ambalo siku leo Raila Odinga kaweza kulishusha ama kaweza kumshushia William Ruto na ajiadhari kwa yale mengine ambayo atazidi kuja na kujiri siku hadi siku. Mimi nikukaribisha tu katika YouTube channel yetu, sina mengi zaidi ya kuendelea kukudadavuria, kwa sababu mpaka sasa unaelewa kila kitu kinachoendelea na kila kitu ambacho kinazidi kuhappen ndani ya taifa letu. Kwa hiyo naamini katika hili pia una mengi zaidi ambayo umeshajifunza na mengi zaidi ambayo unastahili kuendelea kujifunza. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba karibu katika YouTube channel yetu, kwa wewe ambaye ni mara kwa kwanza kabisa kuungana nasi tunapoenda kuyatazamia haya ama kwenda kufahamu zaidi kwa habari ya kiundani zaidi. Ni kwambie tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike pia na kucomment. Subscribe YouTube channel yetu kwa maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii, pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili wakati wote na muda wote ujihakikishie kujipatia taarifa zetu. Ndugu mpenzi msikilizaji, jambo zito ambalo siku leo Rais William Ruto kaweza kulizungumza ni moja kati ya vitu ambavyo kaweza kuvizungumza na kusema wakati ambao uliwepo ni wakati ambao ulikuwepo, na wakati ambao upo ni wakati ambao upo kwa sasa. Kipi ambacho kimekuwa kikiendelea na ni yapi ambayo wananchi wamekuwa wakitarajia kutoka kwa upande wa mpinzani wangu? Hivyo ni moja kati ya upotoshaji na ni vitu ambavyo tayari wameshaweza kupotoshwa na kuweza kujiaziwa ujinga ambao kwa upande wao